na contractor yule mwenye alikuwa pale kwa site alisema kuwa he's facing frustrations kwa sababu mradi huu iko on record, na mradi huu ulikuwa frustrations inatoka kwa naibu wa rais. Leo hii kusimama kuhadawa na Kilifi wa Kenya ya kuwa akipata kura 2022 atasaidia hii mambo ya njaa, sijui ataleta nini, ataleta nini. Hiyo siasa ya kudanganyana tunataka tuitoe. Tunasikitika sana kwa yale maneno ambayo bwana naibu wa rais William Ruto alisema juzi, eti kwamba anashangaa kwa nini wakazi wa Kilifi kuna njaa na kwa nini watu wanakufa njaa baada ya miaka 50. Sisi kama wakazi wa Kilifi tulikuwa tumefurahi kwamba Galana Kulalu imekuja hapa, imekuja katika kaunti yetu. Tulikuwa tuna matumaini kwamba itatunufaisha sisi. Wewe kama minister wa agriculture wakati huo ulikuwa ufahamu ni kivipi wananchi wa Kilifi watakuwa na chakula kama Galana Kulalu ipo katika kaunti yao? Hii leo watuambia eti wewe washangaa. Watushangaza sana bwana William Ruto. Kama tulikupatia nafasi utufanyie kazi, ulishindwa kufanya hiyo kazi, we will not consider giving you another chance. Na ni kutudharau sisi kama watu wa Kilifi, yetu natuliza ni kivipi tunakufa njaa baada ya miaka 50. Yet you know very well, wewe ndo ulikuwa unapaswa kuwa responsibility. Hii plan ilipowekwa chini 2008, ulikuwa Minister of Agriculture. Kama Minister of Agriculture ulikuwa unapaswa ujue ni kivipi hii project itaendelea.